Kwingineko, kizaazaa kilizuka huko Bahati katika kaunti ya Nakuru baada ya katika mazishi ya mwanaume mmoja anayedaiwa kuuawa. Nduguye pamoja na bibie marehemu walipinga vikali kuzikwa kwake mwendazake hadi uchunguzi ufanywe na washukiwa kukamatwa. Na Mshukiwa ambaye wanasema kuwa bado hajatiwa mbaroni. Mwanahabari wetu Derek Ngaira ana mengi zaidi. Ni kaburi ambalo lengo lake kuu lilikuwa kumpa mkono wa buriani mwenda zake Edward Mwangi Mwea, aliaga dunia tarehe 4 mwezi huu. Kulingana na jamii yake, Edward Mwea aliuawa na mshukiwa ambaye wanasema hajachukuliwa hatua hadi sasa. Lakini muda mfupi kabla ya kumlaza Edward Mwea mahali pema peponi, kaburi hili lilipata wageni wasio wa kawaida walio na uhai. Huku Charles Musheri nduguye marehemu akionekana kupoesha koo bila wasiwasi wowote, lengo kuu lilikuwa kuzuia mazishi ya Edward. Tupate kuendelea na maziko. Ombi lao kwa wili hao kuondoka kaburini hapa na kuwapa nafasi ili kumzika Edward ikawa sawia na kumpigia mbuzi gitaa. Na baada ya mazungumzo kushindwa kuzaa matunda, ikawa sasa ni mwenye nguvu mpishe zamu ya kwanza kudondolewa humo ndani ikiwa ya Charles nduguye marehemu. Wembe ukawa huo huo kwa mjane Wangari Mwangi. Kulingana na mchemi pamoja na mjane, jamii haijapata haki hata baada ya kupoteza mpendwa wao kwa njia isiyo stahili, kwani mshukiwa bado yuko huru. Madam Cecilia aliitisha, alisema tupelekwe kwenye tulivisho. Na gari ikakuja. Huyu kijana nikaona anaenda nyumbani. Mimi mwenyewe nikauliza askari, huyu anaenda wapi na ameua? Sizitaka azikwe kama sijapata justice yake. Cause huyu jamaa mwenye alimuua, tulienda naye polisi. Na to make the matter worse, tulirudishwa naye kwa gari moja tukiwa na polisi. Derek Ngaira, Runinga ya Citizen.